na mi amekela varanza vengi seti kanongono kwa shabu chomi vito nimi na pass mandovu chichekanu kuizale la kamtiesha email address ingo wa passindovu@gmail.com amunga rivali kana temba kila vengi na vuna kikarunga inde nga mchisela nangonoko evalavle isha Thomas Chau keke kuna niena utiava Ariko na Tovani Stadium siku la 1 July hivyo na kamtivela walo inga kionda na naona munga salili na temba swesu ukomile $20 ya wena ekutia kumeka urikona kake VIP kundu $5 ya wena ordinary ticket waikuma kwa loku ungena uvo na stoka suyenze kaka Dr. Thomas Chau keva tovari kona unga salili. Kwa nisi msaka ya masina nungonoko, nekani mutivise kuna ni kela watu wa rikusui na internet ya wona. Lungi saukuru usama urikusui na internet ya wena. Wakute kuenza live stream siku la 1 July. Itava irikona Tovani Stadium, nungonoko wa shabu tomi. Utava urikona Tovani Stadium, lako shienza ile kulungi seni. Ilangutila huku ikuma wakaenza live stream. Iko watu wa rika YouTube, makutia kufuona stoka shienze ka live Tovani Stadium. Hii kuranda kai na kwa la nungonoko kwa shabu tomi itava irikona makote kambe kuilanguta kwa la itu aisotiva kuitava irikuizu kakona mara makote kufika wake stand ya ina mubuona kwa leyo itoka ya mtivi savo ikustiwa kashifamba njani kwa laho nimi na pass mandovu kwa lake nungonoko shabu tomi kesho sitika nunga mkanya na lisimu kusika kwa Thomas Chau ke hike kuna ni munga sale li siku la 1 July hivona kama mtivela walo inga languta na naona aitwe ni lisimu kesho chani wama na nilo Someone you should take the 5th edition of the Great Limpopo Cultural Trade Fair to be held from the 20th to the 23rd of July 2017 at Bolim Slanguleni, running under the theme The Role of Culture in Food Security and Sustainable Livelihood. For more information, email glctf001@gmail.com. Don't miss it. Iso na kasi yendika kukwala ke nongonoko nguwa sabu tomi nongonoko nguwa slangutiko ekunimani ungava kwa ui engisa kusika chagwa liva guaseche ya mslanguleni machindu kuhike ule kashilonga ukui loko ukolo makatsovani ule kandalike ule kuhike ule save kuhika kona nitiku ungava uri kuhike karualo marana kwa mkela nikani kesa ekuranda kawena iku engisa ka nongonoko wala nguwa sabu tomi vito ni mina pass mandovu kesho sika nikapeta nongonoko wa ina nikani saya ipapilo nikasaliliwa ni patience makondo wena hurungula botu ya mina confidence makondo vanga South Africa hakesa ala nika mwitalila kama mwitama rungula angwina kwa lake nungu nungu wa shabu tomi vito ni mina pass mandovu kesho sisikani kusalani itasanga na kambe kakarulande lako Amu engisile kanongonoko, shabu tomi mwina pass mandovu. Aisanganene kambe viki itako, chichekanu kuitale laka email address inkwa passmandovu@gmail.com. Shabu tomi, kai kusalani.